my friends, hi my brothers and sisters. I hope you guys you had a fantastic day. Na guys, leo nimekuja hapa tuchanuane kidogo sisi kama Team Strong. Team Strong, kama unajua unatumia wifi ya bure, kama unajua umepewa wifi ya bure. Since hii pesa tunalipwa, hizi marials azitoshi na maagent wetu wameamua kukanyagia hizi story, wataki story ati. Guys, if you want to come to Saudi Arabia, by the way, wajeni niwaambie kitu. Kama wewe ni Mkenya na unataka kukuja Gulf, salary, tuseme Saudi Arabia, Qatar, Dubai, salary yenye wanaanzianga na mtu fresha inakuanga 900. Lakini maagent wengine wanadanganya watu ati ni ati wengine mpaka ni 1200. 1200, that is 35,000 pesa ya Kenya. So unapata hata kuna Wakenya wengine wanaacha jobs zingine ziko na hiyo pesa yenye wanakujia tu kufanya hapa. Like unapata wengine wanaacha hata 27,000, 28, 30,000 Kenya, of which wangekaa tu Kenya waendelee na kulipwa hiyo salu. Unaona? So mimi nimekuja hapa kuwachanua kama Team Strong. Kama unatumia free wifi, naomba tu ufungue ka YouTube channel. Katakuwa kana kuongezea extra money. Ama unaezaenda kwa Upwork. Upwork hauhitaji ati kuregister ati nini. Upwork ni free. Kwa wale wanajua Kiarabu, ukifungua account ya Upwork, utaweka picha yako hapa, alafu utasema maybe kama wewe you want to teach Arabic, you want to be translating English from Arabic ama Arabic from English ama you want to be teaching, alafu utaweka hapo kama ni 2 hours unaweka maybe $20 ama $50 itategemea, ama maybe $5 itategemea na wewe mwenyewe vile utakuwa vile unataka kuwa una charge. So after ume train mtu ama maybe tuseme umepata client, ama hata kuna wengine wanataka kujua Kiswahili, kuna watu wako majuu na wanataka kujua Kiswahili, wengine hata wameoa wa Kenya lakini they maybe wa Germany, wa watu wa kutoka huko France, si mnajua watu wanajua Kifrench. So unapata wengine wanataka kujua Kiswahili ama Kizungu. So unaweza enda hapo, ukienda kwa nini settings, utaweka picha smart. Kumbuka picha ndo itakupea clients. Ukishaweka picha, utaweka nini, inaitwaje, utaweka unataka kufunza maybe Kiingereza, Kiswahili, na kwa wale wanajua maybe Kifrench na Kifrench na Kijamani unaweza include hapo, na Team Strong unaweza include Kiarabu hapo. Kwa hivyo after umepata client, utakuwa unampigia, atakuwa anakupigia na kuuliza 1, 2, 3, ama anakutumia message anakuuliza 1, 2, 3, anakuuliza unacharge aje, lakini uta include hapo unacharge pesa ngapi. Utaona ukienda kwa hapo utaona kila kitu. Haya, saa ingine nje ingine ya ku earn pesa online ni ukitumia Jumia. Ukitumia Jumia unaweza kuwa una advertise vitu zao, alafu anakupea link, unaenda unaadvertise. Mtu akiingia kwa hiyo link yako na apurchase kitu from Jumia shop, unajua Jumia shop ni kubwa sana, iko hadi Nigeria, Ghana, iko kila mahali, Gambia. So mtu akinunua kitu kutoka kwa hiyo nini Jumia akitumia hiyo link yako, there is a certain percentage utakuwa unalipwa. Ama maybe unaadvertise TV, unaadvertise simu, unaadvertise manguo from Jumia app, Jumia shop, sorry. So there is a certain amount utakuwa unalipwa. Kwa hivyo nimekuja hapa tu kuwachanua. Kwa leo ni hayo tu, na msikose kusubscribe ndio tuendelee kuchanuana, na msikose kulike hii video. Bye. In case of any question, let me know in the comment section. I love you.